ukifika unavunja vunja tu milango unavunja vunja. Na kuna mashine. Hawa vunja tunapata. Kuna kitu kama kama drill. Nakata mlango. Hata kuulize funguo kuli. Waliingia wapi? Hapa. Mwana mwana. Hiyo alifuta. Ndio na neti. Eh. Alifuta. Eh. Kwa hiyo hiyo mashine yao kavunjwa kama funguo hii kitu katikati ya hii. Mlango unafungwa hapa. Basi zile milango, hizi milango za room ziko wazi, lakini milango na milango zile za kabati ya nguo kuna futona. Wakaingia ndani? Ndani kile room. Walikuwa na sacha. Ah, wakaenda kwa ndani kwa AC. Kuna kitu kama mabati ya nguo, kuna ile kama kuna kitu. Ah, huko pia wamevunja. Hizi zote wamevunja hizi drawers zote. Kwa sasa hivi tumezirejesha. Nani zote hizo wamevunja? Yote hiyo wamevunja yote. Sawa yote. Yote wamevunja. Afi hizi nguo zimwaga chini. Sasa nimezilegesha ndani. Zote hizo walivunja. Vunja, naona zote hizi. Hizi nguo nimefanya kuzilegesha ndani. Eh? Hizi nguo nimefanya kuzilegesha ndani. Hizi zote wamevunja. Sawa. Naona nafanya kuvuta. Zilikuwa zimeanguka chini. Lakini hakuna kitu alitoka naye. Wametoka na bagi. Wametoka na bagi. Wametoka na bagi ndogo. Ilikuwa na nini? Sijajua kama ilikuwa na nini. Mimi nadhani kuna masimu zilikuwa zinaharibika. Kwa kosa la nani? Wameiba paka bagi pia. Bagi wameiba. Hiyo pia wamevunja hiyo. Sasa hiki. Hii AC. Hii AC. Sio ndio mabaki hiyo. Walivuta. Izoto walikuwa wamwaga chini zote hizi. Hawa watu walituingilia muda wa saa 6. Kwa katika usingizi na kupiga kelele kwa nje, Sheikh Khalid mume wangu kufungua pazia na kuchungulia, akanambia sisi tumeingiliwa na tumevamiwa. Nikamwambia basi wahi kumpigia Haji simu, akanambia nimeshapiga. Lakini hapo hapo wale wakawashaingia na kuvunja mlango, na mume wangu kukimbia kwenda kushika udhu, wakawa tayari wameshaingia ndani ya chumba chetu na kuvunja mlango na kuingia. Takriban wanaingia karibu wanaume 5 hivi nikiwakumbuka hivi. Wawili wamenisimamia mlango wa chooni na watatu ambao walikuwa wamemweka Khalid chini na kama kumgandamiza hivi. Na kumbe sikuelewa kwa kumbe chini walikwenda kwa binti yangu, waliingia wawili pia kule na kumhoji kusema toeni silaha, mna nini. Tukamwambia sisi hakuna silaha. Na akasema kwa nini huyu Sheikh Khalid ametupiga picha? Mume wangu akamfahamisha sikupiga picha, mimi nimeona ni majambazi wameingia. Ndio maana nikawa nimepiga simu kwa askari. Hapana, lala chini hapo. Hakuna kuinuka. Na mimi vile nilikuwa niko chooni, wakaniambia kaa vizuri tukupige picha. Ugeuke mkono wako kushoto na kulia. Ili jambo la kusikitisha na ni jambo la uoga katika jamii yote, maanake kumekuwa sasa hakuna amani tena na hakuna chanzo cha kujua huu mume wangu amefanya nini. Hawakusema, bali walinieleza nilipowaambia kwani amefanya nini, msimuumize. Akaniambia la, kuna mtu ameuawa, ameingia hapa ndani ya boma lenu, ndio tunamtafuta sisi. Hakuna shida mama, tutamchukua na kwenda naye Malindi kwenda kumhoji. Kifika saa 3 asubuhi tutamrudisha, usifanye wasiwasi. Wakachukua masimu yetu, wakachukua matab zetu zilizokuwa hapo, na akamhoji mtoto wangu wa kike. Akamwambia naye kama macho yako chini hakuna kuangalia. Lakini baada hapo walipotoka kumchukua Khalid, wakasema funga milango, wakaenda kwenye geti nje. Na walisimama katika geti, nafikiri sija kama sikukosa labda masaa 3 walikuwa wanahojiana huko. Na walikuwa ni wengi sana waliingia. Naomba taifa yetu ya Kenya hii ifanye uadilifu, si kwa sisi tu, kwa kila mtu ambaye wanafanya kama kuu ni unyanyasaji huu katika jamii yetu sote sisi watu wa Kenya. Na si haki kushutumu mtu ama kuingia kutaka kumhoji ama kumuuliza maswali kwa njia namna ile. Kuna sisi ambao labda hatungestahimili ile namna mshtuko, kuna watoto hapa walikweko. Labda yeye mwenyewe mume wangu katika ile mshtuko ingelikuwa imeenda maisha ya mtu. Hii naomba serikali na naomba jamii yote na naomba maofisa wote wasimamie haki
mtusaidie katika kumtafuta huyu mume wangu ambaye hadhulumu mtu. Hatujui yuko wapi. Manake wamechukua simu zote. Hatujui Khalid yuko wapi. Hatujui kabisa yuko wapi. Hili ni jambo la kusikitisha mno. Kuona kuwa polisi wamerudia hali yao ya nyuma kuchukua watu na nguvu. Na hii ni institution ambayo julikana. Administrator hapa amekaa more than 15 years kwa hii institution. Na wanamjua kama wangetaka kumchukua. La ajabu ni kuwa polisi wa area ya Kilifi tumewafuata, wanasema hawajui kama kulikuwa na ride, kulikuwa na operation hapa. Na tumeona watu wengi wamewahi kufa kwa mikono ya watu kama hao ambao sifikane ni ATPU, na tunahofia usalama wao. Ajabu ni kuwa tuko na sheria katika hii nchi. Kwa nini wewe uchukue mtu uende naye na usijulishe familia yao huyu mtu yuko wapi, hata kama ni interrogation? Kwa nini familia na jamaa zao wasijue mtu amepelekwa wapi? Tunaona hii ni impunity, tunaona hii ni kuvunja sheria. Na sisi nchi ya Kenya iko na katiba, iko na laws za ku guide jinsi ya mtu ku arrest. Watu wasikubali, lazima we stand for our right by all means. Mtu akishikwa, arrested person ako na right yake, lazima family ijulishwe, watu wapate access, kama ni mgonjwa wapate madawa yake. Lakini sio mpoteze mtu mara tunaambia yuko Malindi, mara tunaambia yuko Nairobi, mara tunaambia yuko Mombasa, tunakimbia huku kama wandazimu. Familia wako na distress, wamepiga watu, wamevunja majumba. This is very wrong, and government ya Uhuru Kenyatta should watch this. Hawa polisi kama ni polisi awafatiziwe, na watu wasikubali kudhulumiwa. Lazima to stand for our ground and we stand for our rights.